I think kama wiki imepita alinitumia message DM, post I think picha ya Paula akaniambia eh, dada nakumbuka tulikuwa tunamlea Paula sasa amekuwa mdada hivyo vitu kama hivyo yani stories za kawaida. Yeah, okay, sawa. Pole sana kwanza Kajala. Sawa, ushikaji wenu I think ni wa muda gani baada pengine? Muda mrefu, ndio maana nikasema ni mtu ambaye ninajiona naye muda mrefu tokea wanatoka wao kimuziki. Yaani ni wadogo ambao nime yani hivyo. Nilipata wapi labda pengine? Nilipata ukiwa wapi? Mimi nimeziona kwenye mitandao kama watu wengine. Yeah. Sawa, samahani lakini unakuja na range yako? Tuko kwenye msiba Vidox. Naomba tuongee mambo ya msiba. Tunasema tuko msibani, hivyo vitu vingine vya hivyo mnavyovisema vikitaka kuongeleka basi vitaongeleka, lakini hapa tumekuja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na kumpumzisha mwenzetu, basi tuheshimu hilo. Sawa, na nimependa umeongea kitu kimoja, ukasema maisha ni mafupi kwa jinsi ambavyo ulikuwa watu wanaongea na kushangaa humo, lakini ghafla tunajua kuna watu wengi wanakupenda huko duniani na wamekuwa kiweka wazi wapo. Kwa nini usiruhusu na kuonyesha kwamba unakubali upendo wao, kwa sababu maisha ni mafupi, huwezi kujua either ni yeye ama ni wewe. Ndio maana nikakwambia hapa tumekuja kuongelea mambo ya maunda. Kwa hiyo tuongelee mambo ya msiba, hivyo vingine unavyovitaka utanitafuta pembeni. Sawa. Lakini Kajala, of course maunda zao maonekana alikuwa ana masta wengi wameshia zile chats nyingi ambazo alikuwa anawatafuta. Yeye anaonekana anatafuta sana masta kuwakumbuka na kuwasalimia. Yaani wengi wanaweza kuwa na zile chats. Ni kweli. Hii inatukumbusha nini kwa masta lakini pia jamii nzima kwa ujumla? Ndio tuone kwamba alikuwa na upendo. Maunda alikuwa ana upendo. Yaani kwa hiyo usimchukulie baba mtu kwamba yani kwamba alikuwa ni msanii wa muda mrefu. Yaani ukaona tu kwamba yani uwezi kuchati naye yani hivyo. Umenielewa? Maunda amefanya muziki mzuri tokea zamani na watu wote tunaliheshimu hilo. Kwa hiyo watu wanabidi yani tuwe tunatafutana. So mtu yani unamtafuta yani una ndio unashtuka kwamba haya kumbe alinitumia message sikujibu. Yani unaingia kwenye DM yake. Yani kwa hiyo tu tunachekeana mara kwa mara, ukiona DM mtu amekutumia jaribu kurespond kwa sababu huwezi jua. Unaweza kaamka asubuhi kaambia amekufa kwa sababu kumbe amenitumia message jana alafu mimi sikujibu. Yeah. Kwa maisha hayo ambayo ameweza kuyaishi Maunda na yuko kama star, pengine umejifunza kitu gani hasa na kama ambavyo umeweza kusema kwa ndapo? Maisha ni mafupi sana. Leo na kesho watu wetu kujua tuko wapi. Tupendane. Hicho ndio kikubwa, tupendane kwa sababu kama hiyo Maunda maondoka ameacha watoto. Yes. Watoto wamekosa mama, watoto ni wadogo. Kwa hiyo tupendane. Hata yani kwa kuongezea kidogo, tumeweza kuona wasanii wengi wa Bongo Movie wengi wameishi kwa makundi, tumeona kwamba wanakorofishana hivi na hivi na mambo mengi. Labda hiki kupitia hii msiba, ama unalipi la kuambia wasanii wenzio au jamii kwa ujumla? Ndio maana nasisitiza kikubwa ni upendo. Hata makundi au nini vyote havisaidii. Tukipendana tutakuwa kitu kimoja, hata ikitokea tatizo wote tutashirikiana. Yeah. Sawa. Gani ambacho kinaendelea kuzunguka kichwani mwako kuhusu Maunda na kile kufunza kijana? Mimi nilichokuwa ananiambia kila siku ni kuhusiana na mambo ya mtoto wangu, kwa sababu yeye alimlea, alimbeba Paula alipokuwa mdogo. Kwa hiyo alipokuwa akinicheki kuhusu mtoto wangu, ndio hicho tu nilikuwa naona upendo wake ulikuwa mkubwa sana. Okay. Kwa hiyo akiona mtoto anatukanwa anafanya nini, lazima atanifuata. DM. Samani pia umepita maeneo ya Kinondoni labda pengine hivi karibuni kwa jua manyanya pale. Kinondoni? Kwa nini? Ni mataa pale labda pengine umepita umeona eneo. Unarudi kule kule nipo katali. Unarudi kule. Bongo
Mwekeni kwa mbele mstari na. Mwekeni mafikia. Mwekeni kwa mbele. Deni mbele, deni. Yaani kila siku ni mtu ambaye tuko na chat yake. Yaani akiona chochote ambacho kinahusu mimi kwenye media, mimi lazima atanitafuta. Ananiambia, "Ni kaja mimi nakujua labda hivi na hivi, Paul tumemlea, yani hivyo." Kwa ni mtu ambaye tuko naongea. Basi nika hapa hizo. Akiona matatizo yangu lazima atanicheki. Ananiambia hivyo. Kwa nimeshtuka. Yaani inashtusha. Inaonyesha maisha yetu jinsi gani yalikuwa mafupi. Mwenye ndo anajua sasa leo alotukia, kila mtu ana chaki yake. Nimeumia kwa kweli. Okay, mara mwisho nilikuwa kuongea na mimi na mambo gani mlikuwa mnaongea hasa mara I think kama wiki imepita, alinitumia message DM, posted I think picture ya Paula. Akaniambia, "Eh, hey, dada, nakumbuka tulikuwa tunamlea Paula, sasa hivi amekuwa mdada mtivu." Vitu kama hivyo. Yaani story za kawaida. Yeah. Okay. Okay. Sawa. Pole sana kwanza Kajala. Okay. Sawa. Ushikaji wenu I think ni wa muda gani pengine? Muda mrefu ndio maana nikasema ni mtu ambaye ninajiona naye muda mrefu tokea wanatoka wao kimuziki. Yaani ni wadogo ambao nime yani hivyo. Nilipata wapi labda pengine? Nilipata ukiwa wapi? Mimi nimeziona kwenye mitandao kama watu wengine. Yeah. Okay. Sawa. Samahani lakini kuja na rangi yako. Tuko kwenye msiba Vidox. Naomba tuongee mambo ya msiba. Tanzania kwa sababu shaka hiyo. Tunasema tuko msibani. Hivyo vitu vingine vya hivyo mnavyovisema vikitaka kuongeleka basi vitaongeleka. Lakini hapa tumekuja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na kumpumzisha mwenzetu. Basi tuheshimu hilo. Sawa. Na nimependa umeongea kitu kimoja ukasema maisha ni mafupi kwa jinsi ambavyo ulikuwa watu wanaongea na kushukugaja humo lakini ghafla najua kuna watu wengi wanakupenda huko duniani na wamekuwa kiweka wazi wapo. Kwa nini usiruhusu na kuonyesha kwamba unakubali upendo wao kwa sababu maisha ni mafupi, huwezi kujua either ni yeye ama ni wewe. Ndio maana nikakwambia hapa tumekuja kuongelea mambo ya maunda. Kwa hiyo tuongelee mambo ya msiba, hivyo vingine unavyovitaka utanitafuta pembeni. Sawa basi. Kajala, of course maunda zao maonekana alikuwa ana mastaa wengi wameshia zile chats nyingi ambazo alikuwa anawatafuta. Yeye anaonekana anatafuta sana mastaa kuwakumbuka na kuwasalimia. Yaani wengi wanaweza kuwa na zile chats. Ni kweli. Hii inatukumbusha nini kwa mastaa lakini pia jamii nzima kwa ujumla? Ndio tuone kwamba alikuwa na upendo. Maunda alikuwa ana upendo. Yaani kwa hiyo usimchukulie baba mtu kwamba yani kwamba alikuwa ni msanii wa muda mrefu. Yaani ukaona tu kwamba yani uwezi kuchati naye yani hivyo. Umenielewa? Maunda amefanya muziki mzuri tokea zamani na watu wote tunaliheshimu hilo. Kwa hiyo watu wanabidi yani tuwe tunatafutana. So mtu yani unamtafuta yani unao eh ndio una